Ladies and gentlemen, kutoka Sumbanga kwa Tanzania, Chemchem FM, sauti ya urafiki na maendeleo. As I told you before, kwamba tutapata wasa kupiga story na Best Naso. Right now ni naye Best Naso kwenye line ambaye ametoa ngoma ambayo imebreak. Kwa upande wa Sumbanga bana, kikweli umetushika. Ni aje Best Naso? Niko poa mwanangu, nambie. Ah, fresh brother, uzima upo? Yeah, Mungu anabariki, kila kitu kinaenda vizuri, tunashukuru mzee. Yeah, hapo right now uko Dar es Salaam. Kama uko Dar es Salaam mnaendeleaje huko? Ah, siko Dar es Salaam, nimesafiri niko Bukoba. Ah, kwenye show mzee. Yeah, niko Bukoba kisho. Ah, lazima upate show kwa kweli kwa mkwaju kama huu hapa. Yeah, watu bana, mimi nimeanza kukusikiliza kwanza kabla hata sijaanza kuwasilisha maswali ambayo wasikilizaji wengi wanayo kwako wewe. Lakini mimi nimeanza kukusikiliza hope nikiwa form 2. Yeah, ni kwa kubwa sana. Yeah, since bora nirudi zangu kijijini. Yeah, mamuada, yeah, way back kinoma noma. Bado unaendelea kumaintain kwenye game. Siri ni ipi ambapo tunaona upo katika ile ile peak, yani haushuki lakini Best Naso bado uko there? Sababu ni nini kuendelea kumaintain kwenye game mpaka sasa hivi? Mi kiukweli sijui, ninachojua tu ni kuandika mziki wangu, kuwapelekea wananchi wangu, lakini nafikiri sababu kubwa ni wao, pengine wanaweza kuwa wanajua sababu ya kunifanya niwepo mpaka leo, kwa sababu hakuna mimi bila wao. Kwa hiyo mi kama mpaka leo nipo, manake bado wananisikiliza, bado wananisupport. So mi nafikiri labda ninachokifanya kinawafurahisha, wanaona ninastahili kuendelea kuwepo mpaka sasa hivi, kwa sababu kila anayemfanya msanii kuwa pale anapokuwa ni yule shabiki ambaye anasupport kazi za msanii wake wewe. Okay, na tukimsikiliza Best Naso ni kama anafanya mziki ambao yeye hakopi. Yani ni mtu ambaye kama na territory yake, anafanya mziki wake yeye kama yeye. Labda hiyo ndio inaweza ikawa ni sababu ya Best Naso ku maintain pale pale, kwa sababu ni mtu ambaye hataki kwenda hivi, hataki, yani hataki kushift na kufanya mziki ambao labda wengine wanaufanya. Hapana, kwa sababu mziki wowote unaweza kufanya mtu akawa sehemu yoyote, kwa sababu kuna wasanii ambao pengine wanaweza kawa wanafanya huo mziki ambao unaosema, lakini pia wako kwenye ramani nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni wale tu mashabiki ambao wana support, kwamba wamesikiliza mziki wa fulani, wamependa, wameamua kusupport, basi inamfanya msanii kuendelea kuwepo. Yaani swali linarudi pale pale kwamba nafikiri ni watu wenyewe ndio wanaamua, yaani au ndio majaji wa kumfanya msanii awe sehemu ambayo msanii anakuwa yupo. Okay. Tukimwangalia, tukimzungumzia Best Naso, tunaongea moja kati ya watu ambao hata kama ataandika ngoma ya mapenzi, lakini ndani yake lazima ina fundisho ndani yake. Yani haimbi tu kwamba, yani kwamba haimbi tu mapenzi ambayo yanabaki kama mapenzi, lakini anaimba mapenzi ambayo ndani yake kuna kitu cha kujifunza. Ni nini siri hasa ya kuandika mistari ambayo inakuepo na mafunzo ndani yake, Best Naso? Kwa sababu mimi naishi na hiyo jamii ambayo ina hayo matatizo. Mimi ni msanii mwanamuziki pia, lakini kazi yangu inanifanya kuwafanya watu waishi kwenye mstari. Mimi naamini msanii ni kioo cha jamii. So kama watu wananitazama kwa namna moja ama nyingine, inabidi wanitazame kwa kuwafundisha. Mimi nafikiri ndio njia ambayo nimeichagua, na ndio sababu ukisikia mziki wangu kama hivyo, hata kama unasikia wimbo wa mapenzi, pengine katikati unaweza kusikia story ambayo pengine inafundisha kwa namna moja ama nyingine. Yote ni kwa sababu naishi na hiyo jamii. Yaani watu mnaoishi nao ndio wenye hayo matatizo ambayo pengine ninazungumza au nayaimba kwenye tungo zangu. Okay, kuna ngoma ambayo I wish kama ungekuepo huku na unaona mambo yanavyoendelea, hope labda ingekupa moyo sana. Hii hapa ngoma ya ndoto imeonekana sana kushika sana kwenye masikio ya watu, hasa huku kwetu Sumbawanga huko Tanzania. Yaani ni ngoma ambayo tunaweza tukasema ni kama ngoma ya taifa hivi, kwa sababu hata hapa nikiangalia teksti zangu na teksti karibia kama 50 na kidogo, zote zinataka wimbo wa Best Naso ndoto. Idea ya kutoa wimbo wa ndoto ambao tunaona kwanza sio tu kwa Sumbanga, lakini naamini pia hata kwa Tanzania yote, ni ngoma ambayo imeweza kupokelewa vizuri, kwa sababu ukiangalia pia on trending ni namba 7 kwenye namba 7 on trending, ambapo pia ikiwa na views kama 300,000 na laki 3K hivi. Ulitoa ni idea ipi, ulipata idea wapi ya kuandika idea hii ya ndoto? Kwa sababu mwishoni unavoimba mwanzoni, afu mwishoni mtu anakuja kumbe ndoto. Hii idea ilitoka wapi brother? Mimi ni mwanamuziki, mimi ni msanii, lakini mwisho wa siku
Usanii ufano wake ni kama unabii unavyokuwa unakuja. Wakati mwingine tunalala tunakuwa na maono, tunaletewa vitu. Unafikiria ni ubongo ulifikiria nikahisi ni kitu kizuri kukipeleka kwenye jamii kwa sababu naona kuna watu wengi wamemisi tuseme sio watu wengi naweza nikasema mataifa mengi au Afrika kwa ujumla tunamisi huyu mzee ameondoka kipindi ambacho bado tunamhitaji. Yeah, sure. So ilikuwa kuna maswali mengi, kuna vitu vingi watu wanavyomtaani. Una watu wana fikra tofauti kama unavyojua wanadamu tuko tofauti karibia wote. Kwa hiyo ili kuwaweka katika njia nzuri kutoa yale mambo ambayo pengine wao wanaweza kuwa wanafikiria, pengine baadaye anaweza akaleta picha mbaya, kwa sababu ukiangalia mfano kuna watu ambao walikufuru kwenye kifo cha huyu mzee. Yeah. Kwa ameondoka kile ambacho bado tunamhitaji. Sasa yeah, ili watu wafarijike waishi katika hali ya mazingira ambayo wataizoea hali kwa sababu ya Mungu ni mengi. Mungu akipenda hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza akapangua. Ilibidi nimlete huyu mzee karibu yao, ilibidi mzee aongee wamsikie. Yeah. Yaani imekuwa kama mimi mwakilishi wao ingawa nikupitia ndoto, lakini basi nimeenda kumhoji mzee pengine kwa namna moja ama nyingine watu wamemsikia mzee ameongea, amesema sababu, amesema yule aliyomwacha anamwamini pia. Hii inaweza kuwapa moyo watu wakaishi vizuri wakiwa na tumaini pia kwa sababu kama yeye alimchukua mama yetu na amemwacha. Yep. Katika mazingira ya kutuongoza basi aliamini ni mtu sahihi, kwa hiyo amemwacha akiwa anaamini nchi iko katika mikono salama, ndio maana wamemsikia kama hivyo. Yeah, na wakati unatoa nyimbo ujue waga kuna pande mbili, sio kwamba wote watasupport na wote watakubali kile kitu ulichokifanya. Labda kwa upande wa pili ambao hawaja labda umepata negative comment so far mara baada ya kuachia hapa wimbo wa ndoto. Mi kwanza kwa ukweli, kwa mfano kama YouTube mimi siangaliagi comment. Sababu comment huwa zinaweza kukufanya ukawa ukashindwa kutengeneza mawazo ambayo kwa unajua bali kwamba ili ufanye kitu kizuri. Yeah. Ni lazima upate utulivu, na hakuna kitu kizuri kama kufanya kile ambacho unaamini ni kizuri, haijalishi kitakuwa ncha aina gani. Ndio maana tunaambiwa kwenye jambo lolote, hata ikiwa biashara, kwanza jiamini. Ni biashara yako iwe vizuri, jiamini. Kuna vitu vingi utakutana navyo, lakini visikukatishe tamaa. So hutaki kuviangalia kwa namna moja ama nyingine. Yani wewe unapotaka kusonga kwa jambo lolote hutaki kuangalia nani anasema nini. Sasa mimi nilichojifunza, sitaki kuangalia YouTube nani amesema nini. Ninachotaka kufanya ni kwamba mimi napeleka mawazo yangu, ndugu zangu, mashabiki wangu, wananchi wangu, watu ambao wananisupport, ndio kitu ambacho nakiangalia. Kwa sijui watu wameongea nini, lakini mimi ninachoamini nimeongea na mzee kwenye ndoto. Ule wimbo unaitwa ndoto, ule wimbo ni salamu zimekuja kwa mama na kwa Watanzania wote, na nimefikisha kile ambacho pia Watanzania walikuwa wamekifanya kipindi ambacho mzee ameondoka. Yeah, naye amesikia vile vile. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, mimi siangalii nani amesema nini. Comment zinaga muda nazo kwa sababu zinatoa watu kwenye timing nzuri za kufanya mambo mengine mazuri. Yeah, na tukiangalia hapa comment kwa upande wa YouTube una comment ziko 1k.1. Mimi naweza kusema nimepitia comment zako, kama sio nusu basi naweza kuwa robo. Sijapata negative comment, so congratulations for that bro. Asante. Yeah. Asante sana. Yeah, lakini kitu kingine ni kwamba kuna tunahitaji kukuona huko Best Naso. Yaani ni lini utakuja kututembelea wakazi wa Sumbawanga, kwa sababu moja kati ya sehemu ambazo amini usiamini una love kubwa na Best Naso ni mkoa wetu huu wa Rukwa. Vipi, kuna ratiba yote ya kuja kututembelea kwa maana ya kuja kufanya show huku? Nitakuja tena hata msimu ulioisha huu. Yep. Kuna watu ambao tulikuwa tumeshafanya makubaliano nao ya sikukuu ya Eid. Yep. Ilikuwa nije, lakini kuna amount tu ambayo haikuwa imefikia pazuri, kwa hiyo tukawa kama tumepishana hivi. Yep. Nikawa nimeshindwa kuja, lakini naamini hivi karibuni nitakuja, kwa sababu huko ni kwa watu wangu, ni kwa ndugu zangu, na nimekuwa pia nakuja naishia wakati mwingine Mpanda pale mjini. Yeah. Na ni kwa hiyo napatamani hata mimi, najua na mashabiki wengi sana. Sana. Pia mara kadhaa nimekuwa nikipita, nilishawahi kwa mara ya mwisho, nilishawahi kwenda Kongo nikipitia hiyo njia. Okay. Nilivuka ya, kwa hiyo napitaga hayo maeneo, kwa hiyo nitakuja, watu wasijali, nitakuja kufanya tu vitu vizuri. Najua wanakubali, waendelee kusapoti mziki mzuri, ngoma nyingi zinakuja. Na taarifa tu nzuri ni kwamba kesho naachia wimbo mpya. Okay. Kwa hiyo wakae mkawa kula, wale ambao hawaja subscribe wasubscribe kwenye YouTube channel yangu. Kesho tunaachia wimbo mpya mida ni saa 9.
Kwa hiyo nafikiri kama walikuwa bado wa support, na kama wale ambao pengine wanaingia kwenye mitandao ya kijamii hawajui account base nazo, waingie kwenye account yangu, watakuwa wanazipata taarifa zangu kwa wakati muafaka kabisa. Natumia Bestinaso TZ Instagram, Bestinaso TZ. Lakini Facebook natumia Bestinaso TZ pia vile vile. Twitter natumia Bestinaso. Na mitandao mingine yote ya kijamii natumia Bestinaso TZ. Kwa hiyo kesho kuna jambo pia. Okay, hapo kwenye kesho sasa kwenye jambo. Labda unaweza kutudokezea angalau hata kidogo kwamba hata jina ya track mpya ambayo tunaenda kuiachia kesho inaitwaje? Jina kwa kweli track bado hatujaipa jina. Kwa sababu kwa nini nimetangaza kesho na si leo? Kwa sababu kuna vitu havijakamilika. Moja hapo ni kama hilo jina pia, kwa sababu unapotoa wimbo lazima pia ufikirie jina. Mfano hii nyimbo ambayo sasa hivi inaitwa Ndoto. Yep. Wimbo wakati natoa mimi ilikuwa ni swali watu walipendekeza, wakasema iwe wamekuua. Yaani kama tunauliza, kwa sababu mimi hiyo okay. Taarifa nilipeleka kwa mzee kwamba mzee taarifa ipo anasema wamekuua. Kwa hiyo ilitakiwa liwe jina hilo. Lakini baadaye ikaonekana sio jina zuri kwa ushauri wa wadau tofauti tofauti. Kwa nini kipande kidogo kitumie kiwe ndio kimebeba wimbo mzima? Yeah. Bora iwe Ndoto kwa sababu bado yale maongezi yote yalitembea katika maisha ya kuota. Kwa hiyo ni heli Ndoto ibebe jina. Ndio maana unaona tumebadilisha YouTube pale, ukiangalia sasa hivi kwenye picha ya cover inasoma wimbo unaitwa Ndoto. Sawa. So, hata hili yeah. Tunajaribu kaka kwa makini ili tusikurupuke tena na jina. Kuna issue moja ambayo pia mimi natamani sana kufahamu. Bado tunafanya kazi nakumbuka mwanzoni ngoma za kwanza zile kama nakumbuka ulikuwa unafanya kazi na producers ambao ila kama amenitoka hivi, lakini sasa hivi ngoma nimesikia tumefanya moja records, right? Aha, lakini kulikuwa hapo before tulikuwa tunafanya na Nas B, if not mistaken. Vipi? Bado tunafanya kazi naye. Mimi sichaguagi producer. Mimi nafanyaga na maproducer wote tu ambao naona nifanye ngoma tu nikaona hii nafaa nipelekee fulani. Yaani mawazo yangu atakavyonituma ndio huko anapeleka wimbo. Ndio maana kama zamani nasubiri nifanye naye, lakini kuna KGT ndio alikuwa anafanya naye kazi sana. Yeah. Kama tunarudi kijijini zote na nini vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi pia nafanya kazi na maproducer wengi bado. Nafanya na moja record bado na maproducer wengi na wakina Liza na kina Master. Na nyimbo nyingi tutatoa kama producer kibao wamefanya. Kwa hini producer tukiangalia kwenye nyimbo zangu kama Utabamba, Elena nimefanya na Awesome. Yeah. Chagua hizi producer kufanya na aina na Bestinaso. Sasa kwa mkazi wa Sumbawanga kwa Tanzania, unajua mtu anaweza kujua kwamba da hivi kweli anayeongea ni Bestinaso. Brother, tunaomba hata kionje hata kidogo angalau kwenye hapa ngoma ya Ndoto mzee. Ngoma ya Ndoto. Yeah. Hivi ngoma ya Ndoto ndio ngoma mpya kumbe sasa hivi. Hii hapa bado ni mpya, utakapokuwa umeachia hiyo nyingine ambayo unaachia kesho hiyo ndio itakuwa mpya sasa. Ila mpya bado ni Ndoto bwa. Nikamwona John Pombe nikahisi furaha. Ameketi pazuri pa kifahari. Ndoto akanikaribisha. Na neno zuri la kuchekesha. Akaniuliza vipi kuhusu Tanzania yangu, namwonaje Mama Samia? Huwezi amini mzee ulivyoondoka, watu walizusha mengi. Noma sana Bestinaso. Nashukuru sana kwa time yako brother. Karibu sana Sumbawanga kwa Tanzania, lakini pia asante sana kwa kushow love na wasikilizaji wanaosikiliza Chemchem FM sauti ya rafiki na maendeleo brother. Brother, mimi nashukuru sana. Nashukuru watu wangu, nawapenda sana. Mungu atubariki. Kesho natia ngoma kama ambavyo nimesema, lakini endelee kusupport muziki mzuri na hivi karibuni naamini nitakuwa huko. Shukrani sana Bestinaso. Karibu sana mzee wangu. Mungu atubariki kaka sana. Amen. Yes, huyu hapo ni Bestinaso ambaye tumekuwa tukipiga naye story kupitia Chemchem FM sauti ya urafiki na maendeleo. Hope umeasikiliza mengi na umeweza kuyajua mengi kupitia yeye, lakini pia ameweza kukupa kapela ambayo ameweza kujua kabisa kwamba ni Chemchem FM kweli bwana. Sisi tunawafuata huko huko waliko DSM. Aliwahi sema kitu kimoja rais wa wasanii Sumbawanga, wakati tunapiga naye story akasema bwana,
Unajua hivi vyombo vya habari kama sisi wasanii hapa tusipovitumia, watatumia watu wa sehemu nyingine. So hapa Chemchem FM sauti ya urafiki na maendeleo. Jumatano nitakuwa na Young Lunya live kupitia Chemchem FM sauti ya urafiki na maendeleo. Young Lunya atakuwepo live, lakini pia niweze kutoa shout out zangu za nguvu sana kwa Young Lunya na washikaji wake wote wa karibu wa Young Lunya, waweze kumpelekea hapa taarifa kwa sababu jamaa ameweza kunifollow kupitia Instagram account yangu, lakini pia ameweza kutufollow Chemchem FM. Unaweza kutufollow pia Chemchem FM, unaweza Instagram unaweza kutufollow kama Chemchem FM, lakini pia unaweza kunifollow kama producer_aidani katika ule kurasa wangu wa Instagram.